Anyway, ebu nikuulize mbona unaandamana na uko na job? Hey, manzi, taxes ni crazy, bro. Taxes? Wana tax 25% kwa kila gig yangu. Najua rea moi, msi hajasoma. Kazi ni kulima tu. So hata msi haki... Hata say ulimi. Say haulimi. Unalimwa tu. Unalimwa na nani? Hey. On 25th June, people have... They have penetrated the parliament. Infiltrated. Infiltrated. Guys, parliament. Oh my God. Manze. I didn't know. The seats. Nikufiti. Alikuwa uko. Wow. So hi guys. Reject though. Hey, reject. Let's focus. Focus. Acha nifanye kama wale leaders wetu. As a jump to a form four. Yeah. A kiss abuna vidole. Alika form four, man. Yeah, fact. Someone next time I'm a so. I'm a somebody form four. I'm a just Kasudi na miyakane. I'm a just Kasudi na limanza class 8. Anyway, unajotunongi hapa kusurashi na ujamaa na passport. At a comedian, Wilson Muchemii has said, anyone willing to help him get his passport at a lipo. Budo nongi ya kusurashi na una passport. Puny! We out, mother. Sema Zosa! Puny ass! Very nice. We are out!